mimi si mundazimu eti kwamba na support Mheshimiwa Raila Amolo Odinga awe president of Kenya. Tumetoka na Mheshimiwa Raila mbali sana. Mimi ni Mluya. Wakati ndugu zetu walisema wanataka kuwania kiti cha urais, tukasema hewala, Waluya lazima tupate hiki kiti, sio? Lakini imefika wakati ndugu zetu wamesema hatuna uwezo, yani sisi kama wajamii tunachukuliwa namna gani? Hatuna uwezo twende to support mtu mwingine ambaye mambo yake na matendo yake hayaeleweki. Wacha mimi nibaki kwa njia ile. Na mimi nitawaambia hivi kama watu wa Lugari. Tusonge mbele. Tumuunge mkono Mheshimiwa Raila Odinga. Wewe kama mpiga kura, una haki yako ya kupiga kura kwa yule ambaye unamtaka. Lakini mimi nakushawishi uongozi bora, taifa jema la Kenya lazima liwe na uongozi ambao unaweza nda kusonga mbele. Na hapo ndio maono ya mzee Elijah Masinde wana meme ya bora. Uongozi wa Mluya utatokea wapi? Kwa maji. Tuangalie pale ili Mwenyezi Mungu akitufungulia njia kama jamii ya Waluya tutaweza kupata uongozi. Watu wangu wa Lugari, kama nimewakosea mahali naomba mnisamehe kwanza, sio? Mimi nimetembea na nyinyi kwa muda mrefu. Nikasema nataka niwasaidie tusonge mbele katika Lugari constituency yetu. Nikatoa maono yangu. Mmesikia kwa maredio, mara mkasikia watu wanasema. My boss Omani Raila Odinga ya kupile simu ni ananga. Nyambola, Philip, mimi na wewe tumetoka mbali. Tumetembea hii safari, usiniache kwa barabara. Wacha tuende pamoja Ikulu ili tuweze kujipanga pale mbele. Ukirudi kwa watu wa Lugari utakuwa na umepanuka kimawazo na una uwezo na una nia ya kuweza kusaidia watu wa Lugari. Mimi nikaambia mzee ulinitoa mbali, siwezi kataa mambo yako. Mimi nime step down kwa mia kiti cha ubunge, wacha niende katika serikali kuu kwanza. Ndio nikirudi Lugari 2027 niambie watu wa Lugari nimetosha. Kama tamko langu hilo niliwakosea wale walikuwa wafuasi wangu, naomba mnisamehe. Mungu atupe uhai, Mungu atupe uzima, Mungu atupe mawazo na uwezo. 2027 Mungu akijalia tutarudi tu hapa na tutatembea pamoja ili tuweze kukomboa Lugari yetu. Lakini sitawaambia eti kwamba mimi nataka kuunga mkono mtu fulani. Watu wa Lugari wenyewe, wafuasi wangu, mna uwezo, mna akili yenu, sio? Mtachagua yule kiongozi ambaye mnaona atasaidia Lugari yetu iweze kusonga mbele na tutatembea pamoja.